Tunaanza mahakamani ambapo naibu jaji mkuu Philomena Mwilu amepata afueni baada ya mahakama kuamuru kuwa hatajibu mashtaka ya utumizi mbaya wa mamlaka na kukwepa kulipa ushuru. Hii ni baada ya majaji watano wa mahakama kuu kutoa uamuzi kuwa ushahidi dhidi yake ulitafutwa kwa njia ambayo ilikiuka haki zake. Chemtai Goin na taarifa kamili. Naibu jaji mkuu Philomena Mwilu anaweza sasa kuvuta pumzi baada ya mashtaka dhidi yake yaliyowasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka Nordin Haji kuzuiwa kuendelea. The DCI illegally obtained evidence against the petitioner. Majaji watano wakisema mkuu wa upelelezi wa jinai George Kinoti alikiuka haki za jaji Mwilu alipochunguza akaunti zake za benki bila idhini ya mahakama. The DCI thereby misrepresented facts and misused the court order. Kwa hivyo, ushahidi uliopatikana hautatumika mahakamani. Madai ya jaji Mwilu kuwa masaibu yake yalitokana na uamuzi wa kufutilia mbali ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa 2017 yalitupiliwa mbali. Cases of misconduct with a criminal element committed in the course of official judicial functions or which are so inextricably connected with the office or status of a judge shall be referred to the JSC in the first instance. Kwa mujibu wa majaji hao, mashtaka dhidi ya Mwilu ambapo anatuhumiwa kwa utumizi mbaya wa ofisi na kukwepa ushuru yalikuwa sawa kisheria. Mawakili wa Mwilu wakiongozwa na wakili James Orengo na Julie Soweto wakikaribisha uamuzi huo. Whilst the DCJ was targeted in her personal capacity, she also carries behind her the judicial institution. And so how she is treated or dealt with affects the judiciary as a whole. Uamuzi huu kiashiria kuwa jaji Mwilu ataendelea kuhudumu kama kawaida, ikiwemo kuketi katika vikao vya tume ya mahakama ya JSC na pia kusikiliza kesi. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.